بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة أماني كبنزي chake na kipenzi chetu bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam hatuna budi kumshukuru Mola ambaye kwamba ametuafikia tukaweza kupata siku nyingine tukiwa ndani ya kumi la maghfira tuendelee kumuomba Mola subhanahu wa ta'ala msamaha atusamehe madhambi yetu ambayo kwamba tumeyafanya inshallah ta'ala. Leo tutazungumzia mafuhumu ya undugu katika Uislamu. Katika hadithi iliyopokewa na kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru ولا يبع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا المسلم أخو المسلم إن شاء الله تعالى كما لفتنقلية كسيمة تتزقمزية مفهوم يا أنوغو كتك هو إسلام حديث لبوكيونا أبي هريرة رضي الله عنه حديث مرفو. Lakini insha Allah Taala tutajaribu kuieleza hata kama ni kwa ufupi insha Allah Taala. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atuwafikie insha Allah Taala. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anatueleza na kutukataza akituambia, la tahasadu, msihusudiane waislamu, wala tabaghadu, wala msichukiane, wala isikuwe ni sababu yako wewe Muislamu kuwa ni sababu ya kukasirika mtu mwingine ama kuchukia mtu mwingine, wala msitie uadui baina yenu nyinyi kwa nyinyi. Kisha wala tadabaru, wala msizungukane, maana yake msihadaane, msisengenyane, wala msizuliane, wala tanajashu, wala msihadaane katika kuuziana mathalan, wala asiuze mmoja wenu baadhi yenu, wala yabi'i ba'dhukum ala bai'i ba'd, wala asiuze baadhi yenu kwa baadhi nyingine kwa bei ya mtu mwingine au kwa bei ya baadhi nyingine. Maana yake usije ukauza wewe Muislamu kumuuzia mtu kwa bei ya mwingine. Mathalan, umemkuta mtu anamuuzia mtu kitu kwa bei kadha, wewe ukatokea ukamwambia, bwana mimi nitakuuzia kwa bei fulani. Pengine mwenzako alikuwa anauza bei ya juu, wewe ukamwambia nitakuuzia mimi kwa bei ya chini. Wala yabi ba'dhukum ala bai'i ba'd, wala asiuze baadhi yenu juu ya bei ya wengine. Wakunu ibadallahi ikhwana, muwe enyi waja wa Mola subhanahu wa ta'ala ni ndugu. Maana yake wakunu ayuha ibadillahi, ayuha ibadallahi ikhwana, wakunu ibadallahi ikhwana, muwe enyi waja wa Mola subhanahu wa ta'ala ni ndugu. Almuslimu akhu almuslim, muislamu ni ndugu kwa muislamu mwingine. Wewe muislamu kwa muislamu mwingine ni ndugu yako. La yadhlimuhu, asimdhulumu, sijui ukamdhulumu muislamu wenzako. Hata asiyekuwa muislamu hufai kumdhulumu. Wala yakhdhiluhu, wala asiwache kumnusuru wakati akiwa na shida. Ni vizuri muislamu kumnusuru muislamu wenzako. Wala yakdhibuhu, wala asimdanganye. Wala yahqiruhu, wala asimdharau. Hufai muislamu kumdharau muislamu mwenzako au binadamu mwenzako. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam
baada ya kuzungumza maneno kama haya akaashiria akisema attaqwa hahuna, kwamba takwa iko hapa, takwa iko moyoni. Wayushiru ila sadrihi thalath marat, Mtume Muhammad akawa anaashiria katika kifua chake, ama akiashiria kwa kifua chake, ila sadrihi thalath marat, akiashiria kwa kifua chake mara tatu, akisema bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim, kullu al-muslimi 'ala al-muslimi haram. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akisema kwamba bihasbi imri'in, yatosha kwa mwanadamu ama kwa mtu, min ash-sharri, kutokana na shari, yani kuwa ni shari, an yahqira akhahu al-muslim, kumdharau mwenzake, kwa sababu kullu al-muslim, muislam, ala al-muslim, juu ya muislamu wenzake, haramu ni haramu, damuhu wa maluhu wa irdhu, au damihi wa malihi wa irdhi, ni haramu muislamu kwa muislamu wenzake, damu yake na mali yake na cheo chake, hufai kumwaga damu ndugu muislamu kwa muislamu na asiyekuwa muislamu pia. Vile vile kwa mali yake hufai muislamu kumnyang'anya muislamu wenzako mali yake kwa njia moja ama nyingine. Vile vile cheo chake muislamu hufai kumvunjia muislamu wenzako heshima yake kwa njia moja ama nyingine. Hadithi imepokewa na rawahu Muslim, imepokewa na al-Imam Muslim. Hadithi mrefu, lakini insha Allah Taala tutagusia tu kipande kimoja, kwa sababu vimekuja vipande vingi, zimekuja nahi nyingi hapa, lakini insha Allah Taala tutachukua moja tu insha Allah Taala. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema la tahasadu, msihusudiane waislamu, hamfai kuhusudiana kabisa. Na husda, mtu ukiwa na husda ni maradhi makubwa sana, ama hasadi ni maradhi makubwa, bali sitoshe ni akbarul kabair, katika madhambi makubwa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema wa iyyakum wal hasada, na watahadharisheni nyinyi na hasadi, fa innal hasada, hakika ya husda, yakulu alhasanati, husda inakula mema, kama taakulu an-naru alhataba, kama vile moto unavyokula kuni. Hasad inakula mema ambayo kwamba umeyafanya, maana yake inaharibu yale mema yako ambayo kwamba umeyafanya. Ndugu muislamu, Mtume Muhammad akatupigia mfano akatuambia, kama taakulu an-naru alhataba, kama vile moto unavyokula kuni. Kuni wakati ukiwasha moto, ukiweka kuni, zile kuni bila shaka zinaisha kwa ule moto. Ule moto unakula zile kuni. Kwa hivyo mema yako, ile hasadi inakula yale mazuri uliyoyafanya, ama inamaliza na kuharibu yale mazuri uliyoyafanya, kama vile moto unavyomaliza kuni. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tahadhari. Hasadi ni mbaya sana. Na hasad inatokamana na hiqdi. Mtu kuwa na hasadi, asiri yake ana hiqdi, ana chuki. Sasa kwa sababu ya hizo chuki zake, ama ni'mati lghairi, ama man yatamanna zawala ni'mati lghairi, ni mtu kutamani kuondokewa na neema ya mwingine. Yani ni umuone mwenzako ana neema, ukatamani imuondokee. Man yatamanna zawala ni'mati lghairi, ni mtu ambaye kwamba anatamani kuondokewa na neema mwingine. Watahawuliha ilehi, aidha sasa ni utamani umuone mwenzako ana neema, aidha ya dini au ya dunia, ukatamani imuondokee awe hana kitu, au ukatamani imuondokee ikukujie wewe. Hii ndio maana ya hasad, ni mbaya sana ndugu muislamu. Na hasad, ukiwa na hasad ndugu muislamu, maana yake wewe utakuwa umekosa adabu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu asema mwenye kusema, ala qul liman bata li hasida atadiri ala man asa'ata al-adab asa'ata ala Allah fi fi'lihi ka'annaka lam tarda li ma wah. Asema mwenye kusema, ala yuwa na kutanabahi, qul liman bata li hasida, mwambie yule ambaye kwamba analala akiwa na nihusudu,
atadiri ala man asata al-adaba. Wajua nani unamkosea, unamkosea adabu. Asata ala Allah fi fi'lihi, wewe unamkosea adabu na heshima Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kule kunipatia kwake ile neema alionipatia, aidha ni ya dini ama ya mali. Kaannaka lam tarda li ma wahab, kana kwamba wewe hujaridhia kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amenipatia. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ukimhusudu mwenzako Muislamu ni kumaanisha kwamba hukuridhika na lile ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia, ama ni kumaanisha kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hakujua yeye ama hakufaa kumpatia, bali ambapo kwamba alikuwa anafaa kupatiwa pengine ni wewe. Kwa hivyo ukimhusudu mwenzako ni kumfanya Mola Subhanahu wa Ta'ala hajui, yeye hakuweza kufahamu nani ambaye kwamba anaweza kumpatia, nani ambaye kwamba nima. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tutahadhari. Bali hasad, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tujikinge na hasadi kwa sura mzima, pale alipomwambia bwana mtume Muhammad na akitwambia sisi, kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri, na jilinda, jilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sharri ya mwenye kuhusudu wakati akihusudu. Kumaanisha kwamba hasad ni jambo baya, hasad ni maradhi makubwa. Kwa hivyo ndugu Muislamu, lazima tujiepushe na maradhi kama haya. Na tuambiwa alhasud la yasudu, mtu ambaye kwamba ni hasid, ni ana hasad ama ni hasid, la yasudu, haezi kuwa mtu bora, haezi kuwa mtu mtukufu, haezi kuwa bwana. Kwa hivyo ukitaka kuwa mtukufu wewe, basi usimhusudu Muislamu mwenzako au binadamu mwenzako kwa neema ambayo kwamba amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndato akiswa kilichopokewa wakati mmoja, Ibilisi alayhi la'anatullahi alimtembelea rafiki yake Firaun. Kisa ambacho kwamba ni maarufu, asema anna Ibilisi ata baba Firaun faqara'ahu. Ibilisi la'anatullahi alayhi wakati mmoja alienda kumtembelea rafiki yake Firaun. Faqala Firaun, manake Ibilisi alipomwendea Firaun, alipofika akagonga mlango wa Firaun, alipogonga mlango Firaun akamuuliza man hadha, nani? Faqala Ibilisi, Ibilisi akasema ana, ni mimi. Walau kunta ilahan ma jahiltani, Ibilisi anamwambia rafiki yake Firaun, na wewe kweli ungekuwa Mungu, basi usingeacha kunifahamu, kwa sababu wewe umedai kuwa ni Mungu pale aliposema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu wa juu. Amekuwa na kibri kiasi hicho. Basi Ibilisi anamwambia, lau kweli wewe ungekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala usingeacha kunifahamu, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anafahamu ya ghaibi na ya dhahir. Sasa anamwambia ungekuwa Mungu usingeacha kunifahamu. Firauni, faqala lahu Firaun, Firauni akakasirika akamwambia udkhul ya mal'ud, ingia ewe ulolaniwa. Falamma dakhala alayhi, pindi Ibilisi alipoingia sasa kwa Firauni, faqala lahu Firaun, Firauni akamwambia, akimuuliza Firaun, akimuuliza Ibilisi, ata'rif ala dhahri al-ardh ahadan sharran minka wa minni. Firauni yamuuliza Ibilisi akimwambia, ata'rif, je, wajua ala dhahri al-ardh, juu ya mgongo ardhi ama katika ardhi hii, ahadan, mtu yoyote ambaye kwamba sharran, ni mbaya zaidi, minka wa minni, kuliko mimi na wewe? Qala, Ibilisi akamjibu, bala, kwa nini, najua. Qala, Firauni akamuuliza, man huwa, nani huyo? Basi Ibilisi akamwambia, alhasid, mtu ambaye kwamba ni hasidi. Hasidi ni mtu mbaya sana kuliko mimi, Ibilisi, hata na wewe. Kwa sababu gani? Asema wabil hasadi waqatu fi hadhihi mihna, kwa sababu ya hasadi ndio mimi nimekuwa ndani ya huu mtihani nilokuwa nao mimi, ama niloko ndani yake. Kwa sababu inna li sadiqa, hakika mimi nina rafiki, ajabani ila kulli ma da'awtuhu min ash-sharr, mtu kama huyo ama rafiki kama huyo ananijibu kila wakati niki ila kulli ma da'awtuhu min ash-sharr, kila wakati nikimuita yeye ama nikimlinganie katika shari ananijibu, ananikubalia mimi. Fakultu lahu,
Bilisi anamueleza Firaun, anasema nikamueleza, nikamuuliza yule yule rafiki yangu. Kad wajaba ala haqq. Sasa ni wewe sasa. Mimi kila wakati nikitaka unisaidie katika mambo yangu unanisaidia, sasa ni wewe sasa zamu yako. Nataka nikusaidie sasa wewe. Basi Ibilisi yeleza sema fasala fasala mimi. Akaniomba mimi. Fasala mimi alhaja, akaniomba mimi haja. Fakala akasema ya Ibilisi, eh Ibilisi, inna aljari ya bakara. Faamitha. Mimi na jirani yangu ambaye kwamba ana ng'ombe, faamitha, basi wauwe wale ng'ombe. Fakultu, basi Ibilisi anasema nikamueleza, nikamuuliza, nikamwambia la quwwata li, mimi sina nguvu wa kuwaua hao ng'ombe ama huyo ng'ombe. Ala dhalika, juu ya kufanya hilo, aturidu an uti 10 baqarat makani, unataka nikupatie ng'ombe 10 pahala pake, mbali na kumuua yule, waonaje mimi nikakupatia ng'ombe wengine 10 ukamzidi yeye? Basi yule bwana akasema faqala la uridu, mimi sitaki illa halakiha, mimi sitaki illa halakiha, mimi sitaki isipokuwa tunataka wauawe wale ng'ombe, wauwe. Faamiltu, nikajua anna alhasida, kwamba hasidi sharra minni wa minka, ni mbaya zaidi kuliko mimi na wewe. Kwa hivyo ndugu Muislamu, ukiwa wewe ni hasidi, una sifa hiyo, basi jiepushe, manake ukiwa na sifa kama hiyo utakuwa wewe ni mbaya zaidi afadhali hata Firauni na Iblisi. Na kama nilivyozungumza kwamba ikiwa wewe una hasad, basi elewa kwamba una mkosea heshima Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umemfanya Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye hatambui, yeye hajui nani ambaye kwamba yafaa kumnyima, nani ambaye kwamba yafaa kumpatia. Kwa hivyo tujiepushe na maradhi kama hayo, na bwana mtume ametutahadharisha kama nilivyotangulia kwamba tujitahadharishe na hasadi. Mtume Muhammad ametutahadharisha na hasadi, akituambia jiepusheni na hasadi, kwa sababu fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba. Hasadi inakula mazuri kama vile moto unavyokula kuni. Kwa hivyo ndugu Muislamu, na wewe mwenye kuhusudiwa, Imam Abu Hanifa pale aliposema yahsuduni fa inni ghairu la'inihim, wakinihusudu mimi, basi mimi sitoa laumu, kwa sababu kuna watu ambao kwamba kabla yangu mimi, minan nas, kuna watu ambao kwamba ni ahli alfadli, wao ni wabora zaidi, kad husudu, wamehusudiwa. Kwa hivyo hata ukihusudiwa wewe, na wewe usimlaumu, mwache akuhusudu, wala usiingie, usilete maneno, wewe nyamaza. Imam Hanifa asema wakinihusudu mimi siwezi kuwa laumu, kabla yangu mimi kuna watu wabora zaidi ambao kwamba wamehusudiwa na hawakusema lolote. Kwa hivyo ndugu Muislamu, tujiepushe na maradhi kama haya, maradhi mabaya sana ya hasad. Nikimalizia, huwa napenda kabla sijamaliza tumsifu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa maneno, tukiendelea na maneno ya Imam Muhammad bin Sa'id al-Busiri aliposema, akimweleza bwana mtume Muhammad akisema, fa huwa alladhi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami. Al-Imam Busiri yueleza akimweleza bwana mtume akisema, fa huwa alladhi tamma ma'anahu, yeye bwana mtume alayhi salatu wassalam amekamilika, ma'anahu ndani yake, maana yake nini? Kamula khulquhu al-batin, amekamilika tabia yake ya ndani, maana yake moyo wake. Bwana mtume amekamilika, na ndo hata al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi asema, wa ma akhraja al-amlaq min qalbihi adha walakinnahum zaduhu tahuran ala tuhuri. Asema al-Imam kwamba wa ma akhraja al-amlaq min qalbihi adha, hawakutoa wale malaika katika moyo wake uchafu, katika kile kisu ambacho kilimpitia bwana mtume cha kupasuliwa kifua. Basi al-Imam yueleza kwamba hawakutoa wale malaika waliokuja kumpasua bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kifua,
uchafu. Walakinahum lakini wao zaduhu tahuran ala tuhuri. Wamemzinishia yeye bwana mtume. Utahara juu ya utahara. Mtume alikuwa ni tahara. Tangu mwanzo alikuwa hana uchafu wote. Mtume Muhammad alikuwa hana hiqdi, alikuwa hana hasad. Moyo wake yeye wakati wote ulikuwa ni msafi. Bwana mtume alayhi salatu wasalam. Wa suratuhu vile vile bwana mtume kamula khalquhu adh-dhahira. Ama adh-dhahir bwana mtume alayhi salatu wasalam amekamilika umbo lake la juu. Fa huwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu. Mtume amekamilika ndani na nje. Kisha al-habibi akaendelea akasema fa huwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafahu. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akamchagua bwana mtume alayhi salatu wasalam kuwa ndio mtume wa viumbe vyote. Wa ma'arsalnaka illa kafatan lin-nas. Kisha katika aya nyingine ile sasa ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Mola Subhanahu wa Ta'ala anajua ni wapi ataweka ujumbe wake. Kisha baada ya kumchagua kwamba ndio mtume bora, mtume wa watu wote, kisha akamfanya kuwa ni habib, kipenzi chake. Bari unnasami, ambaye kwamba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyoumba viumbe, akamchagua bwana mtume alayhi salatu wasalam kuwa ndo kiumbe bora, kiumbe ambaye kwamba alokamilika ndani na nje. Kwa hivyo mpaka hapa, ndugu Muislamu, tufuateni bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiwekeni chuki katika nyoyo zetu, wala tusiwe na hasad, tusiwahusudu ndugu zetu Waislamu. Hata wasiokuwa Waislamu, huu ndo undugu katika Uislamu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala pia asema innamal mu'minuna ikhwa. Hakika mu'minina ni ndugu. Na undugu huu Muislamu unaziri hata ule wa kuzaliwa. Kwa dalili gani? Ukisoma katika ilmu ya mirathi, tuambiwa wayumna ushakhsu minal mirathi. Mtu huzuiwa kurithi kwa mambo mangapi? Mambo matatu. Rikun kwa utumwa, wewe ukiwa ni mtumwa basi huwezi mrithi mzazi wako. Mathala mzazi wako yeye ni huru na ana mali, lakini kwa sababu ya utumwa wako hufai kumrithi, huwezi. Waqatilun, na kuua. Waliyadu billah, Mwenyezi Mungu asitujalie ukamua mzazi wako kwa mali uliyokuwa nayo ama kwa sababu nyingine, basi hufai kumrithi yule mtu, hufai kumrithi mzazi kama yule. Kisha wakhtilafu dini, na kutafautiana dini. Mwenyezi Mungu asijalie ikawa mzazi wako ni Muislamu, wewe sio Muislamu, mzazi wako akafa na ana mali, hufai kumrithi kwa sababu mmetofautiana katika dini. Kumaanisha kwamba Uislamu, undugu wa Kiislamu una nguvu zaidi kuliko hata ule wa nasaba. Leo umezaliwa na mzazi wako, lakini kwa sababu tu ya kutofautiana dini ukaweza kutochukua ile mali ambayo kwamba, ama ukaweza kutorithi ile mali ambayo kwamba ako nayo. Kwa hivyo mpaka hapa nitakoma. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mawla ya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khayril khalq kullihim. Mawla ya salli wa sallim da'iman abadan ala habibika khayril